Lett ni familia ya kapteni Hillary Shire Kule Litali. Mtazamaji, Litali alikuwa amefikia awamu ya kupandishwa cheo kuwa meja, ila ndoto yake ikazimwa ghafla. Sawa na jamaa ya Litali, familia sajini Clifford Omondi aliyekuwa rubani pia ina majonzi huko Siaya. Mwanahabari wetu Rolt Sarmwei ana taarifa hizo mbili kwa kina. Shooting man, and I wanna be a shooting man. I send a one on a be a shooting man, and I wanna be a shooting man. Ni afisa aliyeleta furaha miongoni mwa wenzake kutokana na ucheshi wake na kupenda kusakata densi. Nice. Kapteni Hillary Shire Kule Litali. Akiwa na umri wa miaka 29, bidii yake ilidhihirika kutokana na majukumu aliyotwikwa jeshini, ila mkono wa mauti ulimfikia katika ajali ya ndege iliyowaangamiza watu 10 akiwemo jenerali wao Francis Ogola. Kijijini Shabab, eneo bunge la Nakuru Magharibi, waombolezaji walimiminika nyumbani kwa Dickson na Evelyn Litali kufuatia kifo cha mwanao. Ni mtoto ambaye alikuwa anampenda Mwenyezi Mungu, na mtoto wa heshima, na mtoto wa bidii, na mtoto ambaye ana mtazamo wa kuendelea. Kwa hivyo Mungu ameweza kuchukua nyota ambayo ilikuwa inang'aa katika nyumba hii. Mwenda zake alitangamana na wazazi wake mapema mwezi huu alipowatembelea msimu wa Pasaka. Babake anakumbuka mazungumzo yao ya mwisho. Sababu mkubwa, anataka kuenda kukakua miradi ya wanajeshi wanafanya mahali pale. Tukamwambia ni kazi, jipe moyo, Mungu yuko pamoja nanyi, nyinyi endeni mfanye kazi kwa sababu ulikubali kufanya hii kazi. Kwa hivyo walienda kufanya kazi vile alikuwa ametuambia. Hillary alijiunga na KDF mwaka 2013, na kufikia mwaka 2017 alipandishwa cheo kuwa luteni wa pili kabla ya kupaa zaidi kuwa kapteni mwaka 2020. Mwaka 2021 afisa huyo aliteuliwa kama msaidizi wa jenerali Robert Kibuchi, nafasi aliyoshikilia hadi mwaka jana. Kabla ya mauti yake alikuwa anasubiri kupandishwa cheo kuwa meja. Yamkini alikuwa katika ofisi ya jenerali Francis Ogola kama msaidizi wake kwa muda wa mwezi mmoja. Kapteni Litali amemwacha mke na mtoto mmoja. Habari za kifo chake nyumbani kwao Shironyanga, eneo la Navaholo, Kakamega, zilitikisa kijiji chote wakiwemo babuye na nyanya. Serikali itusaidie, hata kama inaweza kuwa na nafasi, itupatieko nafasi hata vijana wawili wachukue na mahali pake. Nari alikuwa mtu wa jokes, inori hata angeenda jikoni akupikie. Kwingineko katika kaunti ya Siaya, jamaa na marafiki walitangamana nyumbani kwa sajini Cliff Omondi ambaye pia aliangamia katika ajali hiyo. He has been a useful member of this family, doing a lot of coordination with the family members, participating in development activities in the area. Ruth Sarmui, NTV Nakuru.